I'm not going to be able to do that.
I'm
I'm gonna go get some more.
I'm
I'm
Alo. Alo. Praise God. Mukamana bakunda. Mujaman gam tumulpera. Kursayum tayo ut kurkachachro. Kurkachachro. Amina. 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 Mungu anawapenda. Nani ni mkunda? Nani anawapenda? Amina. Amina. Mpenda kwa kubachino mwaba ziogu. Anataka kusema anapokea kwa jioni hii. Kano mwaba ziogu. Tena hii jioni. No mwaba ziogu mtana hariwe na nanyi. Ni jioni ya baraka kwako na kwake. No mwaba ziogu mtano amagarake wa unamagarake wa nje. Ni jioni ya baraka kwa maisha yako na kwa maisha yake. Amina. Amina. Mungu nyakuba hali ya wena tukamro mkutandika. Kama vile kwana lituwamia mkuanza. Atunu muhumurize. Muwe moyo. Muhumurize wa mtu wanje. Mutulize watu wangu. Nyenda kwa kanda mungu wa ziogu. Anataka wamia mwa hii jioni. Tuwaikaka tungu tungu. Tumefike kwa mwisho. Tuwaikaka tungu tungu. Tumefike kwa mwisho. Kukutuhumurize atukata hako ya nchi. Kukupatia amani ya kurudi na amani. Kata hatu chizire. Tunarudia tumepona. Kata hatu riche. Tumehurudi na tuko vizuri. Kata hatu inamani. Tutarudi na tuko na nguvu. Amina. Amina. Na wecho mwaba zepo. Kwa hiyo mwaiti yoni. Kama na dapstuma. Yes. Amina. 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 Kama ya tante kutumurza. Mungu anaanza kutuliza. Yenda kwa gambra. Anataka kutuambia. Mwaba ziogu. Mwai jioni. Mungu utaino kumuzi mwakwe. Mungu anakitulizo chake. Kwawe kuri yenu kuija. Turu yako kwa ya kuja. Echama kereja wa jenji ija. Turu yako kwa ya kuja. Na ugeja ni kushama. Kwa hiyo na kuomba. Ochete weka msize. Ochete yarisha vizuri. Ochete weka mkuzi. Ochete yarisha vizuri. Echori wa tegeze miaka yona. Uangalia imeta yote. Taka nilo. Wado kilikuwa kijafika. Omwawa zioko. Kwa jioni ya lepo. Chenda kupika ho. Kita kufikia sasa. Chenda kupika ho. Kwa sasa, kwa sasa, kwa sasa, kwa sasa,
kuikawa cha kusikia sasa na abecho kwa hiyo sasa humara kwa kimya humara kwa kimya humara kwa kimya humara kwa kimya humara kwa amani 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 amina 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 mkama ya tano chile Bwana ameanza sasa mkama ya tano chile Bwana ameanza sasa amina amina dawe cho mara zoko kwa hiyo kwa jirani ya leo Nenda kuongea kuwagambira nataka tena kuwaambia Okutua tanze tu kuwagambira kama kishi tumeanza kuwaambia kama na kuda Bwana akupenda kuna kumungu Bwana akupenda kama Mungu akupenda kugambira anakuwa atuambia kitayo chizayo mwanji Stabu chishayo mwanji katika kitabu ya Isaya atunaoa rabo mbizi na Na wale ambao walikosa kwenye maji Na wale walikosa kwenye mbeto Torusia Hawata ungua Nenu tuzago Na lugo zao Tuziru kusiriza Hasita ungua Amina Amina Nechiru kumasa Inamanisha kwamba Mautu na ratu inambele situ kurabamu Hata kama tumepita kwenye mambo mbalimbali kama na zitambusha Mungu atatuepusha kama na zitambusha Mungu anatuepusha aje na kuambia nataka tena kuambia kwa ina perezida siwezi kuro hata kama kuna mambo mengine ambayo yuko kwa mambo yako kwa jioni ya leo kama naenda kumzama na zitambusha Mungu anataka kuendelea kukutambusha kwa kutoa watu wake ambao mshtambo cha kusa kama jinsi tulivyoambiwa kwenye misa Utatoka hapa huko mpya. Weza ujendere musia. Utatoka hapa huko mpya. Kaanga tumakusa heze kwa achila mkama. Wakati mituma walimaliza kupokea Yesu. Zamu tiyoma garagazo. Akaingia kwenye roho zao. Zamu kura kura. Zika waka wafaga. Zamu ichiza. Waka kubali. Zamu mahamanewe. Wakatuu nao ya zojeza akazifundisha kati ya zore za mtuburu kwera kandi akazipa tera reo mtakatifu ya zore za mtuburu kwera akazipa reo mtakatifu na wecho ni tomu mara zogo wa hiyo jioni ya leo tuja kutunga mtuburu kwera utampokea reo mtakatifu utampokea reo mtakatifu na jakusuma hazo hata kiingia ndani atulinde atulinde atuchize na tupenye Amina, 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 Amina. Bueno, Omara Zogo, Wajepa, Tuna Kuhemba Rumuri, Tunataka Kuwasha Moto, Tuna Kuhemba Rumuri, Tunataka Kuwasha Moto, Kajaka Manso, Iye ni alama, Koko Wajera Kutuizisa, Ya kuongeza tena kutukumbusha urumororo rutwa hembere moto hiyo ambayo tumewasha urutwa batuzuga wakati tumebatizwa amina amina abokomo abatuzuga wakuwa yule aliyebatizwa kwa sormori wali kukamatisha buji mburu chende mkumbulitira iende na kuangasia ngotarzo mwirma usitembee kwenye giza kombo nomwe Koko mbano mbe Alakini umoja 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 Osha ngangu utara wito mbuga harire Utakuta kama uyo iyo moto Mahabu echo mbano kuku nyeda kukambre mine tata Kwa hiyo kwa jenu ya leo nataka kuambia baba mama Mbutuenda karika kuomba katara kitu Tutaenda kuwasha moto kwenye tazetu Kaka kaka Itawaka Kakaaka Itawaka Kakaaka Itawaka Petu katuro mtorezi Tutaishi kwenye mwanga Katuro mcherezi Tukaishi kwenye mwanga Amina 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 Kasteri mkama munga Tumpigia bwana mgeregele Tumpigia bwana mgeregele Tere na kari Na tupisha kelele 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 Amina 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 Awa kwa chikambo cha mtama chitu kwa ambira Kwa kuwa neno la mungu linatuambia
Mwito tukete erezi. Sisi tuko mwanga. Nisemu kama Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa kiongozi wote, chunga security please. Umuntu atabarabaho akija kurumba abandi akatera abana aka abana. Chunga security. Okay, kiongozi. Na kama mtu ana sikia mbaya, enda karibu na yeye na umsaidie, usimpige, usimfanye mabaya, okay? Tulieni. Amina, mnaniombea? Mnanielewa? Okay. Pole Kiswahili changu. Mnaelewa? Okay. Tuenda kusoma umbatili ya Matayo. Tuenda kusoma evangili ya Matayo. Umtoko wa katano kwenye sura tano akanyere kikumina mshatu mustari wa kumina tatu kuisea kikumina mkaga mpaka kumina sita na hatira hati imwe mjo mwenye kwensi nyinyi muko chuvi ya dunia bito mwenye kwa mwesha chuvi ambayo eje shekadar kamweta ubakutachi ne mkasho kule kukuna kwa heru abantu wakakuruwa terra imamuri umshana okushwerensi manyore mbo orgombe chukwa chubungo tukwe shereka kanda abantu wae mbakabaza baka tizumi chilechivo kuleka wajitaha chukondo ngwe murche mwona abaryo munju mbwendo mshana kwanyu ugume kushore kutyo abantu babone kurebe birunji emurukora bahimbise shimwe omwiguru ekigambo cha mukama. Owashayire somere owashayire ekinyarwanda okay so imomuryo mwonyo kwensi imuko chumvi ya dunia bito mwonyo kwe wanaita chumvi hiyo kukua kwa mwesha wakati na ingia kwenye uchafu msheje kagar kwa mweta ile itaruji tena namna gani nukubwa kutachine mkasho inakuwa haina tena samani nukuna kwa heru inatupwa inje abantu watanika kukuruwa tira watu wanaanza kuikanyaga abantu watanika kukuruwa tira watu wanaanza kuikanyaga nienda kukambra winetaka hata tukuambie ndugu zetu mwachi ndachuru ndachame ya chikomuriwe kitu kizuri ambacho kiko ndani mwako chaeza kuwamo chaeza kurkamu wakati kimeisha toka chaeza kurkamu kimeisha toka umbantu dorewe kankatine mkasho katikati ya watu unaonekana kwamba hauna samani tena. Watu naelewa kangapi ni mgasho. Katikati ya watu unakuwa kama hauna samani tena. Amina. Kambi agar kaya watu gambra tena karuja katuambia mwito trigomusha no kushuerezi sisi tuko mwanga wa dunia. Kambi ya tuuza tena katuuliza mboka embe tara unawesha washa tala ojumutiretivo unaifunika au unaweka chini ya meza mbunina na ojiteka shikondo au unaweka juu teremu chulabona ili kwamba iangasie watu wote omkashesho mtu wakantweka asubuhi wakati tulikuwa tunasoma tuwaeshanga kumwe tulijikuta wamoja wetu hine vinta utrukuleto magaragitu kuna vitu ambavyo vinakuwa ndani ya milio upundi mkabanjo vya atejeka ala hile tena hivira kwanjo vina tuongoza konganyo na kubagandra lakini wacha tukulambie mwale kama kazo magaraga wakatejeka ukakubali Mungu wacha kwenye mwili wako na
wakuchinia sheria etara yawe ni kumane yaka tara yako itendelea kuwaka tara yawe ni kumane yaka tara yako itawaka hade tara ya heza kuwaka tena tene kisha waka no kumane wajendero mcherelezi utakuwa umetembea kwenye mwanga unuwa kwa jomo ofisi hata kemu naweza kwa ofisi ofisi yao neweye cherelezi ofisi yako itakuwa kwenye mwanga hata kwa jomo shao hatu na kukikuwa mwanga hata kwa unumogwe cherelezi ukanda yako itakuwa na mwanga hata kwa jomo shomesa hata kiwa mshomesha shomesa kwa unumogwe cherelezi Mwesha wako mtakuwa wa mwanga Mwako kwa mshuguzi Hato kikuwa komesa Mshuguzi kwa mbuo kwa chererezi Mchuguzi wako mtakuwa kwenye mwanga Mwako kwa mjoro mjerezi Hato kikuwa nani huko Mwako mjerezi kwa mbubeja Nimbae vya chererezi Ulizo wako mtakuwa wa mwangaza Mwako kwa mjoro bodaboda Hato kikuwa bodaboda Na mbuo chererezi Utakuwa wa mwangaza Na ujendero mchererezi Utatembea kwenye mwanga Andu ajendero mchererezi Ukitembea kwenye mwanga Tokuwa mchina Autangua kwenye shimu Doktora nsumo Hauwezi hata kuwana Doktomera Hauwezi hata anguka Ahabu kwa nono uweza Kwa kuwa unatembea vizu Sahabu ya chomwana soo kumwana ni mbeta Kwa hiyo jioni ya lewa na waita Kwa soko achile chene nisamu kama Mwanga wa bwana Achile chene nisamu kama Kwa hiyo Chichendele muhulu Kutembea kwenye mwa Kwa soko jena kuweza Tutatembea vizuri Tulaso kuturo mkweza Tuishi kwenye mwanga Turuko mwirma Tutoke kwenye giza Turuko mwirma Tutoke kwenye giza Turuko mwirma Tutoke kwenye giza Amina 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 Avete katechimu mse mkono ture Wani ambao wanafikiria fikiria mwike kidole tene Avete katechimu kujendero mchirelezi Wani ambao wamejitayarisha kutembea kwenye mwanga Kama tumuhuviremu Acha tupepee kwanza bwana Yesu tupepee Tumejipanga vizuri. We have decided. Tumejipanga vizuri. For Jesus. Kwa Mungu. To be the light of the world. To be the. Amina. Amina. Mwecherezi. Tuwe mwanga. Mwecherezi. Tuwe mwanga. Amina. Amina. Ibe kikereke yoko Yesu. Ibe kikereke yoko Yesu. Eshara ya mwecherezi. Sala yetu inafika kwenye jeni ya leo. Tena tuwewe chererezi. Sote tuwe watu wa mwanga. Tena tuweza kuwewe chererezi. Tukimalisa kuwe wa mwanga. Ngumbia utuwe sherechua muri itwe. Ule uvitu ulikuwa unaingia kwenye sisi. Eso walezimeza sherechua muri itwe. Makonjo ambayo ilikuwa ndani yetu. Neza kurgamo. Zitatoka. Neza kurgamo. Zita undoka. Neza kurgamo. Zita undoka. Ngumbia utuwe muri itwe. Ule uvitu ulikuwa ndani yetu. Neza kurgamo. Zita undoka. Neza kurgamo. Zita undoka. Na wecho kwa hiyo sasa nibangu rumuntu jana kandro mimi nafikiria kwamba kuna watu wote wana buji rumuntu ine kandro kile umoja na buji aline kandro mzimiri zituritu wale wale buji waweke jutu wane Amina. So kando nazire wa mzine. Kando nazire wa mzine. Tumeona kwamba buji zipo mko nazo. Konganye enda kumagambra. Lakini nataka niwaambie. Kwa mtu abastambra na Yesu. Wakati tunatembea na Yesu. Kwa mtu niite je anachivare. Kwenye tauni yetu ya Nakivale. Kwa kama inebun mei ya akora. Mungu anakashi ambayo amefanya. Kwa kama inebun mei ya akora. Mungu anakashi ambayo amefanya. Kwa harumu shisha wa iza na shasho mwabazio. Kuna mwanaume ambaye likuja akiumia. Atukuma arabaho. Aki tumepita. Atana uureze ya harumu chitecha anzamu chikantera hazi. Alisikia kwamba kuna kitu kime mzunguka mu kikampiga chini. Kuya ikaha. Wakati amefika hapa. Atukungua njenye na yumu untu. Alakini akasema. Atinu untu mwenye na yu. Akaogopa. Tuwa mtuma na bebe mbezi. Tuka mtuma wa viongozi. Tuwa jirangu azumka. Tukasema afike nyumbani. Mbobo muntavurete. Iyo mavitu alikuwa na ya vilete. Kwe naaneza kumushaba. Tutamuomba. Waisha mpora mpora. Akuje hapa polipole. Awebe zivanjaba wa mwine wa mwrete mpora mpora. Viongozi wetu ambao wako naye wakuje naye polipole. Akukwa mpenda kwa kumushabira. Kwa kuwa tutaongeza kumuombea. Kwe vye vye mkwasri. Bile vilikuwa vina mshika. Kwe vye vye mteka nise. Bile vilikuwa vina msubua. Kwe onjele kumurizila hochumwe. Vifike vina toka kwa moja kwa moja. Amina. Amina. Prayer group leader number one wa harika hii prayer group sene waha
Celestine. Aja, mon évêque, mon toi, Anjo, Aja. Nani Shabango, Sele. So ya za kutugamba. Aka kujya mu bitambaki? Aka kujya mu bitambaki? Waka warugwira ubugogo no bugogo. Na mafuta hii nyumbani kama natoka kwa watu wa wafumu wa chenyeji hapo wanaweza kuleta tena kuna wengine hata kuna na vitu vingine vya nyama vya kuku naweza kuleta usikai na hivyo okay sasa So abiche za mwana mtushangu mwimse mkono yanyu watu wote tupandishe mikono juu ojire shara yu ashaba na mnongoro kushabira nwanu witogo ukuwe na sala ambayo utatoa zaidi sana kumuombea ndugu yetu hapa abukuba kuyaheza kuisha wakati alifika hapa yajati nyinomwe binyinomuka akasema kuna vitu niko navyo nyumbani ibitari birunji lakini havipo vizuri ichukuma sana na kuchendera mushana ni kusema anataka kutembea kwenye mwanga anataka kubechererezi anataka kuwa mwanga wewe tunaenda kushaba tunaenda kuomba ngomunde vewe tabujenda kurunja mumagarake vitu ambavyo haviendi vizuri kwenye mwili wake vionjere kurgamu vitoke moja kwa moja kana mkama yonjere kumchiza tena Mungu amupe uponyaji abase kumzamuna ajendera umushana gwe atembe kwenye mwanga wake kareka tumushabire twena acha tumombe sote jumla mukamara hangata tumushoborizo wabiona tukunda kusima no kwebaza bwe shaheji kandi tukusimira mutabano wawo ngo owa yombantu bono kwe ukamreta umisho gawe mchigombe chabikiriza kandi mukama katura nakane wake Unaendera kuchendera umushana naenda kuchendera umucererezi. Mukama ntumukwasa. Tumuteko mikono yawe. Mukama ntukushaba ngoje kumushangura ho ibyo byona ibitaru birunja magarage. Mushangure ho mwirma. Mushangure ho bisirani. Mushangure ho ndwara zona. Kandi mukama yongeye kumurinda. Wenu tweteshaga maya Yesu ngo yongeye kumushanjira. Eshaga maya Yesu twena hamwe eshaga maya Yesu. Amaraso ga Yesu. Damu ya Yesu. Amaraso ga Yesu. Damu ya Yesu. Ndira pote shaka ma Yesu. Damu ya Yesu. Sote ita damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Mtaemo. Damu ya Yesu. Ndio mchara we. Damu ya Yesu. Ndio bana be. Damu ya Yesu. Ndio neshi yabo. Damu ya Yesu. Eshaka ma Yesu. Damu ya Yesu. Shaka ma Yesu nje kumtahamo. Damu ya Yesu mwingie ndani. Shaka ma Yesu nje kumulinda. Damu ya Yesu mulinde. Shaka ma Yesu zombagarake. Damu ya Yesu muoshe. E moze ho burofa bwona. Damu ya Yesu oshe mambo yote ya uchawi. Ayere. Akuwe mweupe. Ashemereke cheshoko cha Daudi. Akuwe na furaha. Yes Lord. Ndio njera kumtahira mukama.
watu wengi, ni watu wengi hata na sisi tujiombee. Ombea, ombea hata wengine wako huko. Wako na sisi huko. Ombea na wengine. Ombea watu wengine. Ombea, kamata mtu mbele yako. Muombe. Omba, omba. Shiki ya barana ya. Na wewe, shetani, unaleta magonjwa, tunakuamuru toka kwa watoto wa Mungu. Toka kwa mwili yote. Damu ya Bwana Yesu ututakase. Roho Mtakatifu utuonyeshe mahali popote na watu wengine wanashindwa na shetani, na shetani ondoka. Roho Mtakatifu atuonyeshe wewe unakaa wapi, na utoka kwa kichwa, toka kwa mwili yote, toka kwa tumbo. Asante Mungu. Webali mukama. Asante Mungu. Ebyona twabishaba tuzakutunga mu izina rya Yesu Kristo kama wito. Amina. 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 Atonde tumutero mukaro. Shangilia, shangilia, shangilia. Tuzakushaba bebembezi. Tutenda kuomba viongozi. Aba bali no batebe kanisa. Wako pale wanatayarisha. Ninataka kuwaambia hii mafuta, kama ungejua mafuta hii unaweza kufikiri ninakusaidia. Sasa mimi nimesha kamata hii, na ninasikia hii mafuta naingia pole pole mwili yangu. Na kama wewe hujajua naingiza na vitu gani, huyu mtu anatia mgonjwa kwake, na kama naenda nampa dawa nyingine. Don't simply get anything from people. Damu ya Bwana Yesu inaniponya. Damu ya Bwana Yesu inaniponya tumboni. Damu ya Bwana Yesu inaniponya mwili popote. Shetani umeshindwa. Shetani umeshindwa. Hakuna magonjwa naleta kunitoa kwa kumwabudu Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Amina. So anza kushaba bebembezi koko babatemekanise. Tutenda kuomba viongozi kama gisi walitayarisha. Nataka meza na neba afumangu mangu. Balete meza hapa. Babintera ha. Na besen batie hapa mbele. Babintera ha. Baiweke hapa mbele. Kani anza kushaba abunda kumena yeta. Nitaomba wale watu mtenda kuita. Mtu naja kuma hembeka androye. Atakuja hapa awashe buji yake. Kande kara heze bujihemba. Akimaliza kuwasha. Agaruka esteri na keshongoro. Aruji awe akimbie wimbo. Agaru kukunda. Kenya napenda. Omorumirugwe. Muluga yake. Omorumirugwe. Muluga yake. Amina. Amina. Mwenu tuja kutuwaza siti. Tuta tembea na mna hivi.
So tuja kuimsa kandro zitu rero bwana mukuru na jiherezo mucisha tuta nyangua bushi zetu tu kandi kakweza kuziherezo mucisha baba padri atapana baraka kwa hizo bushi na tukaritsa mwenda kandro zitu za batisumo akimaliza kupana baraka ataturudisha kwenye agano letu ya ubatizo kanenda kandro zitu za batimusto aiza kuziheza tukimaliza kupata agano za ubatizo bwana mukuru wa parish yiteji Bwana mkuru wa parokia yetu hii na aja kutembea kandro atakuja kutuwashia buji hapa aji msahiguru anaipandisha juu arukumansa ngunaenda kutuberecherezo mparishe inamaanisha kuwa anataka kutukuia mwanga kwenye parokia yetu hii atakumana atumurchira atakuwa anaendelea kuwa mwanga kwetu kandi karabe naza kutisimbo mbafomu wakati ataitia kwenye beseni hii na wena aja kutera keshongoro mbuhereza wena achira kwezo msa keshongoro chi yaka kuchira kumukwata naye atakuja kutuimbia wimbo ni uizo liyo msilikare yes ya achiro kumute rumu ngarubambe tumpigie vigelegele ya mepona amina amina Na habu echo tuatanike shara. Kwa hiyo tunaanza sala. Nja kuheta wana mkuru. Tutaita padri mkubwa. Ajaha. Akuje hapa. Kandito karaheze kikaha. Akimaliza fika hapa. Burumunda kwa teka androye. Kila umoja achike buji yake. Aji msaiguru. Aipandishe juu. Tuena tuwe mere. Sote tusimame. Habu kwa tuatanike shara mkuru. Tuatanike shara mkuru. Akazi daruka hili zibu wana mkuru. Yes, poram pora reka tu emere tu atandike shara bwana mukuru arache kwasera kandi ruzitu tena handa asikara tukatanduka mukoro gukuhemba kandi reji kandi tukatunge cererezi bwana okay Tunaenda kuimba wimbo Bwana amenituma ni wahubiri matayo Sote pamoja Bwana amenituma ni wahubiri matayo Bwana amenituma Amenituma niwahubiri mataifa. Bwana amenituma mimi. Amenituma mafuta. Habari njema amenituma niwahubiri mataifa Bwana amenituma mimi Amenituma niwahubiri mataifa Bwana amenituma mimi
tupandishe bujiju, tupandishe. Au buji, wazeweza watumishi wako. Zwasho mato wa mupendo, moto wa baraka wa usuja. Ili njiri yako eneye kote. Jila kama Yesu alikuja akiwa mmoja, anakuwa, anabatiza, anaangazia mwanga wake kwa watu wote, na ewe mwanga au mwanga wa mataifa duniani kote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mamkataa shetani na mambo yake yote na fali zake zote, mwasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, mumba mbingu na dunia, mwasadiki kwa Yesu Kristu mwanae wa pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, amekaa kuume kwa Baba. Mwasadiki kwa Roho Mtakatifu, kanisa takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufuko wa mwili na uzima wa milele. Hiyo ndiyo imani yetu. Hiyo ndiyo imani ya Ekklesia tunayoona fahari kuiungama katika Yesu Kristu Bwana wetu. Yesu alikuja mmoja, akawa na mitume 12, akaendeleza 72, na anaendelea kutuelezea na kutuangazia na kututuma twende ulimwenguni kote wahubiri injili. Bwana amenituma. Bana mkuru yaza kutembera kandro kandi yajukonjeza kandre pango. Yes, etare pango ni jesha cha Yesu Kristo nwe chumuringano chito. So nwe yaza konjeza denaka tumurichira. Yes, ni mwanga na tusaidia akatufanya taa. Anasema ninyi ni taa, mujitembea kutoka kwa giza mutatembea kwa maisha ya taa. So this is the sign of Jesus Christ, na ni mwanga, na anatusaidia tunakuwa mwanga kwa kutoka kwake, alafu tunawasaidia wengine. So Father is the one going to take to be the first one to be the light of the world, whole world, preaching the word of God without fear. And I will be neno na Mungu bila kuogopa na bila kuacha. Yeah, boss. Yeah. Yes, tumutero mungaro Father ya namurka. Webali Father. Shongoro. Atuereza ke shongoro. We na atina ku shongoro kayana ereza watube. Na ujuu yangu kwa maana amenipa kama mafuta kuwahubiri maskini habari njema. We bari munonga mutero mungaro. So arukurata waho ule wa kufata mpisha kwa ajira spiritual director wa Kasori Karanzumatikre niyo
which Komechukwega Ravsia Bambara Archdiocese. Tutenda kumpokea msimamizi wa charismatic Reverend Father John Baptist Bashohora. Yes, he's going to light the candle. Anaenda kuwasha buji kandi kugumizamo na atuberekererezi ili kwamba aendelee kuwa mwanga kwetu. Ya kutumurikira mutero mungaro. Tumushangilie. Yes. Na watu hereza akaimba. Naye atatuimbia wimbo. Kamani gamu kama kije abenare kamani gamu kama kije asheche kamani gamu kama Yesu PST coordinator of Abarisheti, please come forward. Msimamizi wa kazmatike wa parokia hii. Kana jaku jakuratiri wa chairman wa parish council. Atafatiwa na chairman wa parish council. Yes. PST coordinator yona hemba kandro. Echikumansa ngwa wanda wembe zibona wakumgarika hansi. Inamaanisha kwamba waongozi wengine wako nyuma yake. Mterengaro! Tumshangilie! Yes, yaba shwechera wa prayer group leader, wa intercession leader, mwena yaba shwechera. Anawakilisha wengine wote. Na wastera kesho ngoro. Na ya tuimbeka wimbo kamukcha. Kone netano uchina kukunda kesho ngoro chi. Kutabushi mamana Ya shimande, utagushi mamana, niya vondu wa shima. Wevari, wevari mnonga. Chairman Parish Council, he has been with us. Atwiri hamwena nitwe. Na atwereza, mwena hati azakarka yatumurichira ya emba. Shangiria. Amebe mezumena mutero mungaro. Wongozi wote mpige vigelegele. Yes. A sweet song from you, please. Nakushuku Bwana. Kwa mema yote. Unayoni. So to acquire one of the facilitators, Omavi and I have been ravages, Omavagesa, Omchara Edrida, Avenoya Stella Uncavagesa. Yes, Omagesa. Na wastera kesho kurumotero mungaro vabe. Tumushangilie ya tuingie wimbo. Kani za kushaba abedinezi mbe mwika, aba pentekosto. Yes, apostolic movements, Xaverian movements, whenever you are, please, one representative. Echende kushaba nyakuwa vabe. Mungaro. Abanyihe abiyeri abikira Maria abiyeri abikira Maria abazaberi abanyagabo ifu Maria yudatadeho sejiri bachataka odos. Yes, apostolic movements come muteronyere abazaberi muteronyere na nabesere abanyagabo mukurateho ikibine cy'abana bato munonga. Yes, holy childhood. Come quickly, please. Only one. One. Abasafiri munake. Temba.
Movement Marianne. Ma responsable wa mouvement Marial sacerdotale, Karibu. Nyabura, tunaomba msiongee kwa sababu nduachira Yesu kwa mutima yitu. Nachisero anga tu imbiso mwanawe nitsima nkunziye yudatadewe ntumwa. Miséricorde divine, responsable, miséricorde divine, Karibu. Ok. Yes, Mutero Garo. Tudumshara. Abo Nava. Okay, Divine Mercy. Yes, Owe Mbabazi. Childhood, yes. Xaverian movement. Xaverian Babo. Here is a question for you. Saveri nshuti yanjye yo mwitegereje cyane gereze umuryango wampaye umuco iyo ntoye furari yanjye nkayambara mba ntekereje umuryango wantwaye umutima. Yes, mbahereze umugara wa Saveri. Yes, webare. Who's the next? Baba tandika nimenyete no basisera Baba, here is the uncle.
save inshuti yanjye yo nkutekereje banekereje umujya wantwaye umutima ubahereza umugaro cha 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 save inshuti yanjye yo nkutekereje banekereje umujya wantwaye umutima iyo Maria. Yes, umushomeza mukuru no yatahira mwaho niwe njya gushaba ngo gumbo yimerira bwo kwana ni kuronda takureba. Yes. Singa Maria iwe nyina ruhanga. Maria Mwebare wa Regio Maria umushomeza kandi umushomeza mukuru wa bwa parisheji abashomeza mwene muri karahembe mutere cumu mungaro za maru munonga okumubera abashomeze cererezi nabiciriza baruhanga. Yes, echesho guru umushomeza mutere mungaro echesho guru umushomeza echesho nguru ya Mukamaru kaba Yesu mitukzirma ha alaporweto baba shone sabawe baba shone sekiri omukeresia katorika. Mukamaru kaba Yesu nitukzirma ha alaporweto baba shone sabawe baba shone sekiri omukeresia katorika. Akuri na besi kaba shumesa kwenu tuja kurasao abesho ngozi chikombecha abesho ngozi. Yes, abona abesho ngozi mwona ba praise and worship awe vya aritache tuena tu agendero umwe. Ekigombe kitute ngabo kitaruga Britain omusi ya Bufaransa omuliburaya akaba Rani tu korera esa manyanga wati tuji rakau.
manyaga botura kora Yesu tura. Yo message. Ubuwene abeshongozi abajwekere. Beshongozi kabajwekere. Kandi abo bamba wayo nza kwakira be dine zindi. Other religions, priests, Pentecostals, oppression was cut to the situation. Oh, man, a man who cut and dragon man. Oh, man, a man who cut and dragon man. Oh, I've been the most of Yari. I should be sure. I'm going to go to church of Uganda. I'm going to go to church of Uganda. Church of Uganda, please come first. Then Pentecostal. Baba Church, all those who come. Adventist. Church of Uganda. Yes. Hey, Barida, who are you? Tunaita wa Kristo wa kanisa zingine kama wako hapa umoja na wewe Uganda from that side please mwije omwe tumwinano yuko ngoto aenda kuyowa joko chacho Uganda mtu moja au wawili chacho Uganda ya itraha. Oh, I bet the cost on you shall only win. Please, bet the cost of that. I don't know, Nizo. I will come to the teeth. So, to whatever it is. Okay. A case of Gorokaw. A case of Gorokaw. No one here is a case of Gorokaw. But they seem to be stronger. Yes. Kandi Shababa machine put on Jezaha Maraka Wokova. I go for Yanjer Yahansi. Iratabara iyo mani iratabara Utembera, utembera Iratabara, utembera Yo, iratabara iyo mani iratabara Utembera, utembera. Yes, aba chacho Uganda mwebare yabajechera kandi yababero rumuri. Pentecostal. Pentecostal. Yes, wa Pentecostal turari onaisha. Yes. Adventist. Adventist. Yes. What event? What Pentecostal? Seventh day? What seventh day? Kari. No, they are shy. There are more than 150 people here who are from the churches. Come and witness to Jesus Christ. This is your time. No division, one spirit, one word of God, one Bible. One Bible. One Bible. I challenge you, you cannot deny the people of God. Come. Yeah, to Yabantu Barhanga Twena. Now we show about Montome, Montome, what Pentecostal. What do sister ya kuongea ni kuomba. Arahi. Karibu wa Pentecostal. Karibu.
How are you okay, Commander? Very good. Where are you? Wa 7th day, I want to hihi. Adventist. Then I'm going to be Muslim. I'm Islam. Where are you, Mutero Garo? Where are you, Hangana? What's the seventh day? Orthodox. Orthodox. One representative, please come forward. Yes. Omnye to seventh day. Adventist. Okay. Adventist. So, Muslim. Muslim. Yes, Orthodox. Yeah, big trap. Orthodox. Church ya uneha. Yeah, okay. Kade. Kandi turi umushara mureke kusheka. Gamba, we are in a prayer, a serious prayer that needs our silence. Everybody. Remember from the Muslim church, please. Muslims. Muslim community, Muslim. Muslim na basa kuisha. Hey, watoto. Aloha. Children, it's prayer time, please. Tulia. Muslim, nyabri uisha. Haji, Ninga Hajati. Not necessarily Haji, any member. Any member from that religion and present. Watoto, Tulia. Salam, are you Naisha? Give them time. Do not watch. Mwangwan Mugamba, we are not going on ahead. Akuna mchezo ini ni kuomba. Leader, you are entering too much in the, yes. Is there a Muslim? No, you can't say no because you can't support others. A member of the Muslim community, please. Mungu moja, Ruhango mwe. You want to proclaim only one God, come here. Abantu muname. Islamic community, one God, proclamation of one God. Abantu
Mugamba Chiban to me. Nakugojea you must tell society that you believe in one God. Are you? Barumu, Ranga una kumanya wari. You karibu. Yabu mchara, yabachi. Muna mabandi, please, tulia. Ramgoja moja. Okay. Go ahead. Baba Tariyo, tu waza kwa ajira, tuina mahanga gatari gamwe na gamwe. Stas? Tuja kutandika na Uganda, ya angalitere lisuduiremu. One representative from Uganda. Ninza kushaba, ondijo, uwa Rwanda. Another one from Congo. Tuja kutunga noa Burundi. Ethiopia, Somalia, Eritrea, Sudan, Tanzania. So one representative from Uganda, please come forward. Oh, leaders, political leaders. Okay. Tatunga mukabwa. Chemnonga, Katwanze to achieve our political leaders, stand Kena OPM, Office of the Prime Minister, Ariaha, at Murchere, Mutere no Mungaro. Okay, representative of our government, Ariaha, Akoromo Office of Prime Minister, at Mutere no Mungaro. Tuachira representative wa African Initiative Relief. Asina uko nakustira kesho ngoro. Yes. Hallelujah. Amen. Mukama asimwe. Asimwe mnonga. Rukundo ya Yesu ni choche songoro. Chanyo. Yankuzire azanta semire. Ya weni nyowa mbuka kukunda. Kukunda kanda kamera. Rukundo ya Yesu ni choche songoro. Higa mafofu. Azumu yankuzire azanta semire. When you know a book, a book, a representative wa African Initiative Relief. Yes. Mutero Mungaro. Na watake shongoro. Maria, Maria, okumonizo. Maria, Maria, okumonizo. Maria, Maria, okumonizo. Wabojo. Omuzire, Maria. Maria, Maria, okumonizo. Wabojo, wabari Mario Kumonyishche, katu achire, tuine mowa se chureko, aruko lever. Se
Securco. Yes. Security. Yes. Yes. Unowa security. Ah. Yes. Yes. Katumute Romungaro. Yes. Nakura angobu teka witu gabaho. Manya witu ogu. Katwele za keshongo. Nakubati na keshongo. Nabamba. Turever. Webare, opportunity banker, a national staff age. Yes, Kubantu Nakasente, ah, opportunity, yeah. Yes, opportunity. Shuti and yes in the Mureka, and yes in the Mureka, Shuti and yes in the Mureka, and yes in the Mureka, and yes in the Mureka, Mahanga, Bona Kutuaeta, Uganda, Rwanda, Congo, Burundi, Ethiopia, Somalia, Eritrea, Sudan, Amana Tanzania. Please, may you come forward to represent your countries. Then Kenya, kutuakwa tuinemo arburga Kenya. Congo, yes, Congo, Congo, yes. It's Congo. A representative from Congo is now lighting the candle. Let's clap for him. Okay, Shongoro. Twakusalimu we mama. Warwanda, please. Umejane na iyo. Twakusalimu we mama. Yes. Yes. We love you so much. Webare, Warwanda katwiriza kanyarwanda. Ego. Followed by Congo, a representative from Congo. Congo, yes, Burundi. Burundi. Burundi, are you not Jean-Mutero Mungaro? Followed by somebody from Ethiopia. Ethiopia. Somalia, please also come forward. Eritrea. Tanzania. Sudan. Kenya. Yes. Boka mama na yuburundi. Lega jeno goshimira guti. Oba tugeze uyu munsi tubikesha wewe. Yes. Reka tugutaze ruru mwami. Webare. Yes, Ethiopia. Eritrea. Eritrea now on the stage lighting the candle. Yes, yes, you give us a song, please. A song, yes.
a song. And remember, whatever we are doing is on YouTube. Ah, oh God. Yes, yes, yes. Yes, Elitia. Yes, yes. That is Elitia. We thank you so much. A one representative from Ethiopia. Ethiopia. Ethiopia, please come forward. Ethiopia, followed by Somalia. Sudanese, Sudanese, please. Sudanese. Sudanese, Sudanese. This was a very interesting song. Yes, Sudanese. Tanzania. Tanzania. Let's go ahead. Sudan. Kenya. Okay. They can't cross over Abashaho. Doctors. Doctors. Foreigners. You will come. Don't suggest Atakuja Pagaya Kanajua. Yes. Doctor or nurse? Doctor or nurse? Oh, really? Okay, both of you. Both of you. Okay. You're a doctor? A nurse. Please keep quiet, please. Keep quiet. It must to be a prayer. Yes, you have to sing for us. Yes. I was requesting the nurses and midwives. I've seen them seated there. Okay. They can join me in the song I'm going to sing because it's the one we always sing when we are giving injections. Okay. Yeah. We have been chosen. We have been chosen. Chosen by God. You can even raise your arms. Yes. God. Chosen to be nurses. Chosen to be nurses. Our holy people. Bakunda kandi bahereza n'abatoranwa. Yes. Yes, Sudan yakiraha katherezes. Kathereze. Yes. Yes, atuhereze akayimba. The song from Sudan. Oh, one hulum ikoye. Where are they? Somebody from Ethiopia. Talk about you, Ethiopia. Talk about you, Somalia. Okay. So, one representative from Border Border. Border Border. Border Border. Border Border now. Yes. It would be followed by a business person. Omomba Shuzi. Border Border, where are you? I'm a driver, Bandi. I'm going to go and back home, but I'm going to go. Zromo, Zromo. Ah. Then they have also seen for us.
warakoze ego kuru yu warakoze warakoze webare webare omumba shubuzi yesi yakira gutera umugabo ya naija abantu bamwe kutereza mwebare we appreciate your services mwebare katereze Rumuriru tazima, mawura tuyobora, mojesho kakamanta kushimira. Webare, zaminzane za kusamwe chererezi. Yes, zaminzane. So, tuwaza kutunga yo, awa nababili, umojono mwichi. Bato, then... Bishima tembele kandro. Yes, akana katumunonga. Yes, 5 years. Child of 5 years. Wanataka mtoto mdogo wa miaka tano. A child of 5 years, please come forward. Wa mwanaume na garçon. A boy and a girl. They will lit the candle. Fille na garçon. And then after lighting the candle, they will give us their like song. Their sweetest song. Kanu mutu na zakuwe shongure chehe. Yes. Kanu mutakati inawe mbezi vitu. Tuine shara yamane, jine shara yamane mnonga. Yes. Yes, ijamuna no mujungu. Yes. Esingeni ngoro ya wihi ba mukama nyelingabo lizalata lizawe mukama. Webare, yemerao, no, yemerao, please come back. Yemerao, kwata, umoku ise kakandro kawe. Umoku ise kakandro kawe. Kayembo kumena ko. Yes, why? Oh, Bambi. Please don't laugh, we are in a prayer, a serious prayer. Yakutere zeche shongoro. Moto wa injili imewa. Moto wa injili moto shetani anainama na tena anainuka yule anaona moto anakimbia moto wa injili moto moto wa injili moto shetani anainama na tena anainuka tokipe anaona moto. Jesus loves me. Oh, Jesus loves me. Hallelujah.
bashaba imwe abana basikara mutakagenda ishimwe mana warakoze ishimwe mana wewa ishimwe mana warakoze ishimwe mana wewa just the men here. Usimwe, waulimana, ileri masimwe. Kamba, kamba. Oh. Simwe mana, wala kose simwe mana, wala kose you understand to follow Jesus. No turning back, no turning back. Yes, oh yeah, trouble. Yes. Yes. Is that Shaba? Gubakwateza can't rompo rampora. I hear his own tome, can't do what I hear is it. I come to and Dijo. Yes, one. Don't have to have a system. Look, I'm going to do it this way. Only one, and then I give to another one, okay? Okay? So, okay, there's a mutu moja, alafu mingine. Saidiya mtoto kidogo. Mwena mkumevuru mtu kumom position yawe. Yawe mtu kumomoja. Kumom position yawe. Kanu mangu yone vitujon tukora viri online on tubo. We no longer to love, going to love. It is the heart receiving Jesus Christ. The more yo, ina mchukua Bwana Yesu. Hello. Sasa. No, no talking, please. Silence. Please. Ebyo gamba reka tubireke. You are just called Jesus. Tuna kwa wakwachire Yesu. Leaders, don't talk, please. Imabana Borugamba, please keep no quiet. No talking, your heart must receive Jesus Christ. Then sing my soul. Hold me. I'm going to send you out. Imwe, Mwagwan Mugama to be a mu. I wish to have a good name, Savandi. Stop talking.
imwe chekesho na kuchereka chikaruka mufika shora amutaka kuomba tutaufukuza imwe you are spoiling the prayer we are going to send you out wana wana mbere huko macho yote hapa praise and worship, get ready to sing the song of Christmas. Ba Kristo muteja matu more echirio mwiguru. Gloria. Put your lights up. Thank you.
light of God. You are walking in the light of God. We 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 are walking. We are walking in the light of God. We are marching in the light of God. We are marching in the light of God. We are dancing in the name of God. Let's be dancing in the name of God. My God is good. Everything is better down.
sing is double double. Ever sing is double double. In Tishan double double. In Unzi double double. In Babansi double double. Opison one double double. My God is good too. My life is good now. My Lord is good. Everything is double double. Everything is double double. Double double. Him some come on and we'll be standing out of our way. That's why I praise you. In the morning, that's why I praise you. In the morning, Jesus is coming, Amina, hallelujah. Jesus is coming now, Amina, hallelujah. Jesus is coming, amen, hallelujah. Amen, hallelujah, amen, hallelujah. Jesus is coming, Jesus is coming now. Jesus is coming, hallelujah. Jesus is coming now. Amen, hallelujah. Amen, hallelujah. Amen, hallelujah. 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 Jesus is coming now. Hallelujah. Jesus is coming now. Amen. Yes, we are in Isha. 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 Amen. Jesus is coming out. Yes, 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 y
I'm gonna make you mine.
Wewe, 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 w
I'm sorry.
Mkaribishe Bwana wetu Yesu Kristo anakutembelea na umwambie anakuuliza wataka nikufanye nini na yeye anakukoreji Unashaka nikoreji Unataka nikufanye nini? What do you want me to do for you? Jesus is here to make a miracle to you. Mungu nataka kutuwetea mjiza kwake na katuponye na katubariki. Na kutumchisha na kutindraba na pamani. Inuwara sikajenda. Mwona mama njira kwa kwateho. Yesu alina kwateho kwa nasema ni bariki. Yesu anakuja sahi ukubariki. Mkaribishe maishani mwako. Na wengine usicheke kama naona mtu Mungu namtembelea. Wale wasi na tayari mjenzu wa wewe utakaza kumzansa. Nikakuwele kabandi. Kila mtu Bwana Yesu atakutembelea sahii. Nuhuyo naanza kutembelea, hata imeshafika huku mbali. Hata uchimukuta na kuja kwako na nguvu. Anaingia hata nyumbani mwako.
ninasikia watoto huku wanacheza cheza. Hii si nzuri kama wanacheza cheza na watu wanapona na shetani anatoroka, inaweza kuingia kwako. Na wakina mama uko na mtoto, funga vizuri. Na tunasema kwa viongozi hapa, delivery team, walk around and make sure the children are not tortured, nothing is happen. Whoever happens to have something, you help for delivery. Wengine nasikia wanatetemeka, wengine nasikia chote zinakuja kwako, ni Yesu anakutembelea. Na wengine wanasikia wako na furaha mingi, usiseme ya furaha ni kuja na nimesikia kama ninataka kucheka au sijui. Wengine wanaria, wengine wanatetemeka, lakini usijifanye mwenyewe, ni Mungu anafanya hiyo. Ni Bwana Yesu kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Wanawake, Yesu anakuuliza, wataka nikufanye nini wewe na mume wako na mtoto wako? Wakina baba, wataka nikufanye nini wewe na mke wako na watoto wako? Watoto, unataka nifanye nini kwa familia yote? Ongea na Bwana Yesu. Na kama naongea na yeye, mngojee na imani, utasikia yeye atajibu. Nguvu zake zinakuja kuponya. The Lord is coming to you and is healing you. Thank you, Jesus. Tunakushukuru. Asante sana, Bwana Yesu, kwa tembelea watoto wako. Asante, Bwana Yesu, kwa uponyo na kutia kwa watu. Asante sana, Bwana Yesu. Na magonjwa yote, tunaamuru kwa nguvu za damu ya Bwana Yesu Kristo, tokeni kwa watu wake, kwa watu wa Mungu, ondokeni. All the sicknesses come out of the children of God in Jesus' name. Acha hiyo asira ende nje. Abinabinigee vyona nikamshohore.
Ere kitin gaje chore chore. Asira ondoka toka kwa watu wa Mungu. Mafuta ya furaha ya Bwana wetu Yesu Kristo ya Roho Mtakatifu inakuponya, ni nguvu zako. The joy of the Lord is your strength. Mkwata honko kundi, Yesu mkwata honko kundi, Yesu aimu kam okampera. Mkwata honko kundi, onchi zenko kundi. Nisonye kama nirivyo, aimu kam okampera. Onchi zenko kundi, Yesu. Onchi zenko kundi, Yesu. Aimo kampera, onchi zenko. Walio wanasema alikuwa akisema tia mkono kwangu, na sasa Bwana Yesu anakuja kukuponya. Kwata honko kundi, Yesu. Yesu. Niponye, niponye kama nivyo. Niponye kama nivyo. O Bwana Yesu, ulifa kwa ajili yangu. Niponye kama nivyo. Kwata honko. Yesu. Yesu. Aimu kama. Karetu mwichirize mbukutu achi musama achi tukwere wa kwate ho. Akwate mkaya anyo. Mwachire. Mwachira huu inenduwara. Mwachire. Ukurete mchishomu kayanyu. Mwachire mkuko na kuizira. Kapsam timorukoe la tuareke akwa inebintu aibyo sherekere amana mabi
Mutimurgo at Quateo, I say, Yes and Esu, the drama and can't conjure Chisuba no Komonuka. Song of the Holy Spirit, which is in a language that people can understand. Nikomani Kamukama. I jarom takatifu, aje. Katifu, Kumuzake,
na moto yake na kuponya. Touch my soul, soul.
Nikuse. Mwili yangu, roho yangu. Nikuse. Wata huu. Ogozi kwetu, okore vyo kutanga.
Commander, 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 Commander,
Holy Commander, Commander, Holy Commander, Sayuti, Commander, Commander, Yes, Commander, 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 Sayuti, Commander, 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 Yes, oh, not Jesus, kuna watu wanaoita Yesu Kristo anataka tu samehe. Samehe mtu. Usitoka hapa bila kusamehe. Samehe watu. Yesu anasema kama utasamea nitakujaza na Roho Mtakatifu. Baba wangu atakujaza na Roho Mtakatifu. Sasa tusamee. Nitakukusasira. God is asking us to forgive. It's becoming an impediment for us to be filled with an outpouring of God's love. Tunazuia kujazana na upendo wa Mungu. Samea. Sema majina yote ya watu wajua kusumbua. Sema, nina kusamea kwa jina la Bwana Yesu.
kuna watu walikuwa na na maumivu kwa kichwa na umeisamehe sasa unaanza kutoka ile magonjwa na kifuani kuna watu wanasikia kitu kifuani mwako uliona urithi tukusasa mkifuba nechinika sasira ni asira sameha mutu huyo na fungua midomo yako kidogo na hii asira katoka kuna watu wanasema Bwana Yesu anajanisamea ara watu kujilongura angata kwa safari Yesu amesamea wewe Jesus has already forgiven you. Receive the mercy of God. Nineteen women have been crying for having children. Our kazi kumina mnani. Na kumina mweni. Mwana mshamaru hangongo wa makumo urele. Mnaomba mungu wafungulie na ninyi muwe. Watu wanao pata watoto. Mungu na kubariki wewe na mume wako muta pata watoto. Wengine walikuwa wanalala usingizi bila kulala na Mungu anataka kufungua hiyo vilikuwa na kuzuia kulala vizuri na vinaondoka kuna mwanamke walikuwa nakopa wewe ni Wewe simu Kristo, wewe si Pentecosto, lakini wewe ni dini ya Kiislamu. Mungu anakupenda, na sasa yeye anakupenda, natoa asma kwako na high blood pressure. Kuna watoto wanakopa mtihani. Yeah, some people are afraid about the exams. See, people, you are in B7. You've been afraid that you will not pass. You have been working hard and continue to work hard. God is opening your head and you're going to work very nice. Very well. And when you hear that word being given, hata na wengine unaweza kusema, hata na mimi ninachukua hiyo. Una msichana, umemaliza kwa class. Kila class unamaliza miaka mbili, kila class unamaliza miaka mbili. Lakini, siku hii, utapata baraka za Mungu na utapita mtihani vizuri sana. Praise God, praise God, praise God,
Praise God. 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 Kwa masikio. Bwana Yesu anafungua macho masikio hiyo. Unafunguliwa. Watu walikuwa wanajua au kama hawasikii vizuri, uliza yeye. Kwa sababu amekuja na wewe. Hawasikii vizuri, uliza wewe unasikia sasa? Umefunguliwa. Kuna watu 18 ni vijana mlikuwa mnaiba kuku na vitu vingine mbalimbali. Bwana Yesu anataka kukukomboa ukaokoka kwa kuiba. Na kuna watu watatu mmetembea na simu za watu mliozoiba. Ya sambibo arwabi vile simu mzina ezimu aibiraba tu mkama rangana na mzireke mzikarure wakama baso. Na watoto ulikuwa na shida ya ku kila siku unapata shida kwa kitanda yako na mwaga hapo bila ya kuenda kwa chokoni, sasa unawa kwa kitanda. Sasa Bwana Yesu anakusaidia, utapata hiyo shida mara nyingine. Ni wanawake ni watoto 65. Wasema asante. Wasema asante. Wasema asante. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna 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 Wasema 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 Hakuna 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 Bwana nataka kuponya migongo. There are some have been having pain in the back. The Lord is healing you now. Bwana nakuponya ugonjwa ya mgongo. Na macho. Kuna macho, watu wengi wanaponywa kwa macho. Utapona vizuri. Sasa tuabudu Yesu. Na hii kuponywaje na kutoka kwa shetani kutaongeza. God is continuously to healing us. Wengine wajaona. Kuna watu wengi walipata ugonjwa katika accident. Na Mungu anawaponya, na Mungu anawasaidia. Sasa tumalize.
Show your power. Tumaririze. Na tubarikiwe. Na Bwana Yesu alafu tende. Tukarara. Tunataka kwanza kubariki. Tumuombe. Saidia huyo. Tunataka kwanza kubariki rosari. Wanako na rosari. Kamata rosari zako juu. Baba Mungu Mwenyezi, tunakuomba kama ulivyosema kwa Zaburi ya kwanza, watu wanasikia watu awakutejeza amakuru gawe kila siku kila sawa. Watoto wako wanafikiria neno lako kila siku ya ukombozi. Ubariki hii rosari. Na saidi wanasoma rosari, wanasikia kwa neno lako katika Biblia, kwa kuzaliwa kwako ewe Bwana Yesu. Ubariki rosari kwa kukomboa, kutukomboa siku ya mbili, siku ya tatu ya Roho Mtakatifu, siku ya nne wanafikiria kama wewe ni mwanga na unaofanya mwanga, na siku ya tano wana neno la kufa kwa mateso na kufa na kufuka kwa mwanao, kufuka kwako ewe Bwana Yesu. Ubariki irozari. Watu kila siku ya Jumaa ya pili na ya tatu na nne mpaka Sunday mpaka Monday, au wote wanafikiria kila siku neno lako. Bariki hizi rosari kwa maombi ya Bikira Maria, mama wa Bwana Yesu, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Baba Mungu Mwenyezi, watoto wako wamekuja hata na maji awantua vijanamizi nako hapa. Wewe ulitaka maji kwa kunangamizi gawe ibara ya wokovu wetu, kwa kuomba bariki maji hapa ameza wakamucha. Kama watu wanakunywa na kama wanamwaga mahali popote, wa shetani aondoke na waponye magonjwa yote. Wachisimanendwarazona kano mwanyo kukuwingo stani, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Baba Mungu Mwenyezi, watoto wako wameinua mapicha yote, msalaba, hivi vitu vinaonyesha ufufuko wako. Wanashangilia ufufuko wa mwanao Yesu Kristo. Tunaomba ubariki hizi pictures mahali popote wanaenda, na msharaba yote wanaenda, tuonyeshe utukufu wako, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amin. Acha maji, acha hapo wote, acha hapo. Yesu wanche kuramya teire amaju kumisa eyo turamu.
umutima wanjye nigutangara ahabo kwekeza ukunyoreka kuletambire amusaraba tibarama yire obaruha ogo muntu kuka ukaboneka yonchero mumutima okwiciriza ebindi kulemba ibishanga byonga imigambo byonga ebyo nkunda nibyo nibyo nikuhanya kubimbabura yakubwire kwawe wesmerekire aho tinchireba omwamaga bituni chikweta ukama wanje iwe omukuluma lulanga wanje isuwa ukunda uzimazima ugamile ugamile wenu echinete iruma uma unyishote uhuriri kuri otwane owawe mene yotuka nakasi inde lisa woka nakasi inde lisa woka nakasi inde lisa woka okatereza omugati gurukurwa mu iguru omulimo unusibona tweshengereze ayiranga tata omushoborozi wa byona okatukunda munonga watuhereza omwana w'omunyamunagiro Yesu Kristo bweritaba kukuza okusasa nokufaku nokusooka kwe kandi omu sakramenti rya altaari awobona abakuto okumugenzo obaha omukisha yawe obakomorere obajune bagume nibakwisebiro byona muri Kristo mukama weitu amen. Now we're going to get blessings. Tunabarikiwa na Mungu mwe Mungu katika Bwana wetu Yesu Kristo. Ujie kidogo tufanya ibada ya msalaba kupokea baraka zote uza kwa tiri mchisha ya mkama umuku Yesu okutura msia okutuhu mchisha umuka mkara kandi ishangama ya mkara kama tuwe na kusama na msareji tulindraba na mwona habari yaho takali ya nomoya sasa
akumachizibwa iwe waza kutumisha sign of the cross, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Now, clap. Eminyeto, Yesu, tunamuchukua kwa tabernacle, kama ibara ya ya huruma ya Bwana lakini anatia maishani mwako rohoni mwako lakini hapa atakuwa kanisa tunamuona kila siku tunaingia hapo tunaona kwa tabernacle ni kujua unaingia hapo unamjua wewe unakuonyesha huruma ya Bwana Amina Ale young people fanya kazi yako We are yes. Para casa,
Yeah.
imera Yesu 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 imera Chisa, Mukama Yava Chisa.
Tinko mayanisha zingai shayi kumini vilinetweka.